Hapo shughuli ya kuwasilisha stakabadhi za uteuzi katika chama cha Jubilee imekamilika leo na kufungwa na mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Sonko aliwasili katika makao makuu ya chama hicho akiwa ameandamana na wafuasi kiasi cha haja na viongozi wengine katika kundi la Team Nairobi wakiwemo wagombeaji wa nafasi tofauti. Sonko amesisitiza kuwa ulikuwepo mpango wa kumfungia nje ya mbio za kuwania kiti cha ugavana, ila katika dakika za lala salama akafanikiwa kupata stakabadhi muhimu zilizokuwa zinamfungia kufika mbele ya kamati ya uteuzi ya chama cha Jubilee. I applied for my good conduct 2 weeks ago. I don't know why they were delaying in releasing my good conduct. My friend here, my colleague Bishop, applied for hers within an hour. He got hers online. So there was some propaganda, some politics, which it will be a story for another day. But I want to tell my competitors. There are some guys who are saying that they are, have some projects. I don't know. Wametumwa na nani, sijui na nani, waseme nini, nini, nini. Yes, they should stop. Actually, they are preferred candidates. Yeah, they should stop fabricating malicious propaganda. Yes. Hii si wakati ya kucheza na kugamble na Nairobi. We've seen the numbers. Hakuna community ikiwa peke yake inaweza deliver Nairobi. It's about Nairobi is a cosmopolitan county. We have to engage all the tribal, all the communities in Nairobi. We are going to show leadership in Nairobi. Team Nairobi, we have decided that coming nomination, as it has been said, that the nominations will be free and fair, as any one of us will win. And I can assure you, one of us will be the governor of Nairobi. And the other one, and the other one will be the deputy, and the other one will be the senator, and there will be a woman rep, and all that will be from Team Nairobi. The citizens of Nairobi are crying because of poor leadership, and we are telling our opponents to be very, very, very ready to go back home come August 8th. This unity will not be broken by anyone. We want to revive the hopes of a generation and the hopes of the people.